kumwabudu Mungu sio ushamba. Nilikosa ada, sijui niseme nilikosa, sijui niseme nilikosea kulipia ada. Tuiweke tu ulikuwa umekosa. Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha The Real. Kama kawaida sisi tunahakikisha kuwa simulizi zote za maisha zinakufikia kiganjani mwako. Mimi naitwa Salki, kinaita Mr. Solman, inakuwa noma zaidi. Na leo niko na kiongozi hapa, tutaenda kuzungumza mambo mengi sana. Kiongozi, ni aje kwanza? Safi bana. Mambo yanaenda? Nashukuru Mungu. Kwanza kabisa bwana, mimi ningependa ujitambulishe kwa Watanzania wakufahamu. Kwa majina naitwa Tariq Ali Ramadhani, ni mwanafunzi wa taasisi ya uhasibu Tanzania TIA, lakini pia ni kiongozi, naibu waziri wa ulinzi, sheria, katiba na utawala bora, lakini pia ni mbunge Dasa. Hongera sana kwa uongozi, sababu ni sio kila mtu anaweza akawa kiongozi, hasa katika mazingira haya ya chuo. Sasa kabla tujaenda mbali, kwa tunatamani tupate hadithi kidogo ya maisha yako. Wewe kama wewe umezaliwa wapi mpaka sasa hivi upo hapa chuoni? Mimi bana ni mwenyeji wa Tanga. Okay. Lakini elimu yangu ya sekondari nilipata kwenye shule moja inaitwa Mkokwani, ipo Tanga. Wanaofahamu Tanga na wanapajua. Baada ya hapo nilifaulu, sikuwa nikitaka kwenda form 5 na form 6, nikaamua nije chuo moja kwa moja. Wewe ukatoka tu form 4 ukaja chuo hapa. Sasa tunataka tupate hiyo experience kwanza kabla tujaenda mbali zaidi. Tunaamini yani watu wengi huwa wana hiyo ndoto ya kwenda form 5 na form 6, wanaona ndo kama sehemu ambayo yani ndo elimu ipo. Sekondari au form 5 na form 6, pale tunaweza kusema wewe umeshakuwa, lakini bado sio kwa level ile ambayo ndo tunaizungumzia huku chuo. Ushanifahamu? Chuo unakuja kukutana na watu tofauti tofauti, ndio hicho ninachokisema kwamba usipokuwa matured unaweza kujikuta umepotea, unaweza kuingia kwenye makundi. Okay, hapo kidogo naamini mtu ambaye anatutazama atakuwa ameweza kutupata vizuri. Sasa tulikuwa tunapiga stories za kichuo, lakini tunatamani kuangaza zaidi kwenye historia ya maisha yako. Ni jambo gani ambalo wewe kama wewe hauwezi ukalisahau kwenye maisha yako? Kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu, of course memories ziko nyingi, lakini tupe hata moja ambayo unaona hii inaweza kawa hot zaidi. Ambaye ni hot zaidi? Yeah. Ni bana, moja ya kitu ambacho naweza nikasema niliwahi kupitia na wakati mgumu, viko vingi, lakini ngoja niseme hichi. Ni wakati ambao nilipoteza watu wengi sana. Wakati gani huo? Siwezi sema, lakini kuna wakati ni private sana. Siwezi sema, lakini ni wakati ambao nilipoteza watu wengi sana. Yani kuna crew moja ya watu hivi nahisi hawa ndo watu labda ni wenzangu, lakini wako kwa ajili ya kitu. Yani kwa benefit fulani. Kwa benefit fulani. Ila hiyo ni kawaida kwa watu wengi sana. Ni kawaida, lakini for the first time goal usheki kidogo, lazima usheki. Amna nyingine ukiachana na hiyo. Maana hiyo naona kama tumewekewa kizuizi kidogo tujaipata vizuri. Chingine bana, naweza kusema ni kipindi ambacho nilizuiwa kufanya mtihani. Nao chuo kuna test 1, test 2, then UA. Na kipindi fulani nilikosa ada. Sijui niseme nilikosa, sijui niseme nilikosea kulipia ada. Tuiweke tu ulikuwa umekosa. Nilikosa tuseme. Ila changamoto ziko nyingi. Pengine labda ulikuwa na mzazi, sio kila mtu anakosa ada, au sio kila mtu kama akapewa hela na mzazi ya kulipia ada kwa akawa hana kwa muda ule, sio kwamba kila mtu anakula hela. Chuo kuna mitihani mingi. Uliambiwa usilipie kwenye ile control number semester 1. Wewe ukaenda kulipia kielele. Yani ilikuwa wauelewe taratibu zinaenda vipi. Wanaenda kwa mhasibu bwana, anambia basi subiri. Wenzako wanafanya mtihani, inabidi usubiri special. Ni maumivu gani ambayo ulikuwa unapitia katika hiko kipindi yani ile wenzako wanafanya mtihani, wewe unakosa, unasikilizia tena uje kufanya mtihani ambao wa special? Kwamba wanakosa mimi, yani katika kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sana ni kwamba kwanza ni uzembe wangu, siwezi kumlaumu mtu sababu mistake ishatokea, lakini pia moja ya kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sana ni kwamba sifanyi hivi na kwenda kufanya special. Special ni kuzingua,
haina markup. Yani inakuwa ndo basi tena kwamba urudie tena mwaka mtihani ambao inaumiza zaidi. Mtihani ambao ndio kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sana kwenye mindset yangu, lakini vitu vilinyoka. Nashukuru. Aisee, kwanza tukupe pole katika hiyo situation, lakini uzuri umeweza kuiwin. Shukrani sana. Kitu ambacho hujaniuliza labda ndugu mwandishi, ambacho natamani kushare sana na vijana wenzangu ni kwamba binadamu wakati wetu wa kuishi ni muda mchache sana, simenielewa? Na as kijana wa kisasa au kijana wa kilejenzi wenyewe tunaitwa kumwabudu Mungu sio ushamba. Kumwabudu Mungu sio ushamba. Yaani tunaishi kwenye dunia ambayo tumewekewa mindset kwamba mtu anapokuwa anaenda kwenye nyumba za ibada ni mshamba labda, au yani kama mtu wa zamani, yani ana itikadi za kishamba. Tunasahau kwamba sisi hatukuomba kuletwa duniani, tuliletwa tu. Sawa. Wala wewe haukuomba kuletwa duniani. Sawa. Ipo siku utaondoka, na hiyo siku ambayo uliletwa wewe huifahamu, na wala siku ambayo utaondoka huifahamu. Umeelewa? Kwa hiyo tunapokuwa kwenye utafutaji wetu usimsahau Mungu, kwa sababu bila yeye nadhani hata mimi au wewe tusingekuwa hapa. Shukrani sana, ushauri mkubwa sana. Sahihi bwana, mimi nahisi tumezungumza vitu vingi sana hadi hapa na time yetu tumeenda kukata. Kitu cha kwanza ni kushukuru sana kuweza kushiriki nasi. Okay bwana, huu ndio mwisho wa kipindi chetu kizuri. Kipindi kinaitwa The Real, kipindi ambacho kinahusiana na mahojiano live kabisa kupitia simulizi. Mimi naitwa Salki, kipindi cha Mr. Solman inakuwa noma zaidi.